nyumba ya watero kaya baba niye tena na mtakamu kukaya nivoro chao sili nalfa uchela toruto saanima kwa dimalo jiko kwa chyo dimalo omiyoma atumi wengoko anyo omwenese sasko kaine satane na karuto nobdala jiadima watumi ruto masko Aya, kusumo hizi untie. Kusumo kandu untie. Wata na chiel kende. Leadership mar ODM. Gini neno chon mabe. Mae kaka MPs mama Kenya. Neruto mio pesa. Toki dokuma on Kenya. Toki togo michele. Toki anyogo. Gia anyogo uu. Omiyo marwa ni nyakwata mchon yo amuse balo waburo nuoyo round wadhiye wadge ward ka ward nyakwatiki koka mano nganyo nitie to wacho ne mwete mwe Ruto liko doa mako Raila to kuko ger jela maduwa msaidi nikendo kwa kinyalo eru kama yu kama yu kwa shikia uja uja duga duga uja uja yala William Samoei Ruto jana ulisema kuwa utasindikiza baba Raila Amolo Odinga na Uhuru pahali unawatoa Kenya au unataka kuua tueleze. And I am telling you for free, William Samoei Ruto, if you dare touch Raila Amolo Odinga, if you dare touch Raila Amolo Odinga, you will kill 10 million Kenyans before you get on the battle. Wati magario Jokurwa, who is Malala to abuse Raila? Malala wewe ni nani? Ishungwa wewe ni nani? Sasa tumerudi kwa kambi ya jeshi. And I am telling you, prepare for battle royale. Because Kenyans, we are going to deal with William Ruto square and clear. Ya mwisho kabisa. Ulisema hii serikali ni ya mahasla. Ruto, wapi mtu mmoja mmoja kwa serikali yako? Wapi malaya kwa serikali yako? Wapi mama mboga kwa serikali yako? Muongo wewe, mchafu wewe. Ulipini ndio ndio ndio. Jokisi maero huu, ane ODM to stay, send ODM ukauoge. Raele baba wa, raele upati nenda. Kauo kituwa kitaka, kituwa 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 kituwa. Koloni, Moderate Youth Leader, Senator, Daktari, Okuru, Odinga! Ya Kisumo! Ya Kisumo Umar!